Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Natumai sote ni wazima. Tunaendelea na kujifunza jinsi ya kutumia HTML language kutengeneza web page mbalimbali. So leo katika video hii kuna kitu kimoja nahitaji kwenda kukufahamisha na kueleshana vizuri ili kuweza kukifahamu na isije kuwa tatizo kwetu, na itusaidia sisi katika uandishi wetu wa hizi kodi zetu za HTML katika dokumenti zetu. Kitu chenyewe ni issue nzima ya Whitspace. Kwa hapa sasa hivi nipo na ile document iliyopita ya video iliyopita, nadhani tayari umeshaangalia. Kwa acha nifunge hapa na tufungue document yetu ya Whitspace. Kwa hapa nitaandika mimi Whitspace, file yangu ya whitspace.html. Click enter, tayari nimetengeneza, na moja kwa moja kama kawaida yangu shortcut exclamation mark, click enter, nitaletewa skeleton ya HTML document, na tayari katika title nitaandika jina la hicho kitu ambacho tutakwenda kukidiscuss na kuoneshana leo, ambao ni Whitspace katika HTML document yetu. Nita save file yangu, nitakuja katika Explorer, nita double click, itafunguka katika browser. Nifunge hii iliyopita, then tarudi katika kodi zangu, na hapa tayari sasa katika body yangu pako patupu, na nitapatumia kwa ajili ya kukuonesha hiyo effect ya Whitspace. Sasa kikubwa ambacho leo nilihitaji kukiongelea katika hii Whitspace ni kuwa Whitspace utakapoandika kodi zako katika HTML document yako, utakapoacha space, ile space ambayo utaacha baina ya neno lako moja na neno jingine katika paragraph yako ama sentence yako, halitoweza kutake effect katika browser. I mean browser yeye haijalishi umeacha white space kiasi gani kwa kutumia language ya HTML, basi ita negligate, itafanya kama haioni ile space, na yeye just itaacha space moja tu katika ile sentence yako, na katika web page yako ita display tofauti na vile ambavyo utakuwa umeandika katika kodi zako. Hii itatusaidia sisi ambao tuna develop hizi web applications kuandika hizi kodi zetu zikiwa zinasomeka vizuri kwa kutumia hii Whitspace ambayo haileti effect katika web page zetu. Kwa acha nikuoneshe hapa, niandike paragraph yangu moja. Okay, nimefungua paragraph, nitatumia lorem ipsum. Ta click enter, lorem, nimeletewa hapo some text the lorem ipsum kwa nina uwezo wa kutumia. Sasa ukiangalia sasa hivi haya maandishi yangu tayari yamekaa vibaya katika dokumenti yangu, katika kodi yangu haijakaa vizuri na haionekani vizuri. Inanipelekea mimi kuweza kuscroll hii baya chini ili kuweza kuona text yangu nzima ya hii paragraph yangu nzima. Open tag na closing tag ya paragraph yangu imekuwa iko mbali. Okay, sioni vizuri hadi niweze kutumia hii baya kuscroll chini ili kuweza kuiona. Sasa una uwezo kutumia Whitspace katika hiyo HTML document yako na ukaweza kutengeneza paragraph yako ikawa na muonekano mzuri, ikaonekana vizuri hapa, ikasomeka vizuri katika kodi zako, na haitoleta effect yoyote katika web page yako. Kwa mfano nikirefresh hapa katika browser, kwanza acha ni save huku, ta refresh. Umeona the way ambavyo save ime display. Nikija katika kodi zangu sasa, natumia Whitspace kuweza kupangilia hii paragraph yangu ionekane vizuri katika kodi yangu na isomeke vizuri, hata mimi nisaidie kuweza kuielewa vizuri hii file yangu ya HTML. Sababu utakapokuwa na kodi nyingi, basi ikiwa unaandika tu rough hizi kodi zako, itakupelekea wewe ugumu kuweza kufahamu hiyo dokumenti yako, na ikitokea kuna issue yoyote unataka kurekebisha, itakuchukua muda kuweza kufanya hivi. Kwa hapa mimi nitakuja katika sehemu zile ambazo nahisi hapa nikiweza kushusha chini mstari wangu itakaa vizuri. Kama hapa nimeweza kushusha chini, kwa nita click. Haya ndio matumizi ya Whitspace. Inakusaidia hata wewe ambaye una develop hiyo web page ama hiyo web application kuweza kuweka kodi zako zikawa readable na zikawa safi na clear. Na hata hii paragraph na uwezo wa kushusha hapa chini, then kishusha na hii chini lorem ipsum. Tayari umeona sasa hivi kuna utofauti na sina haja tena ya kuanza
kupeleka bar yangu huku chini, kuipeleka huku na huku, kuweza kuona ile paragraph ambayo nimeitengeneza. Tayari kwa kutumia hizi Whitspace ambazo nimezitumia, nimecut hizi sentences zangu, zinaonekana vizuri, zinasomeka vizuri kodi zangu. Nikisave hapo Control S, unadhani unategemea kwenda kuona hii mistari mitano ikidisplay hapa katika browser? No, haipo hivyo. Hii Whitspace ambayo tumeiweka huku, tumecut hizi sentences zetu, haizipeleki effect yoyote katika browser. Just inakuwa kama ile moja tu ambayo imenyooka mwanzo pale katika paragraph yetu. Kwa nikirefresh hapa, tayari hakuna effect yoyote ambayo imetokea kwa sababu Whitspace haizingatiwi na browser. Kwa wewe mwenyewe tu, mfano hapa na uwezo wa kushusha chini tena hapa, nikaacha space hizi takriban mistari mitatu nimeiacha hapa. Nikisave, nikija katika browser yangu nikirefresh, bado hamna effect ambayo imepatikana kwa mimi kuweza kuacha hii space hapa katika kodi zangu, katika dokumenti yangu huko ya HTML. Kitu hichi nilihitaji kuweza kukufahamisha ili uweze kukielewa vizuri, na itakusaidia wewe katika uandishi wako wa kodi, kupangilia kodi zako na kuweka zikiwa readable muda wote na kuwa inaonekana vizuri. Hii HTML document yako inaonekana safi bila shida yoyote, na itakusaidia wewe utakapokuwa na content nyingi katika document yako ya HTML. Nadhani umeweza kupata idea kitu gani hasa nimekusudia leo kuja kukuelezea kuhusu hii Whitspace. Kwa unaweza kutumia hiyo Whitspace katika uandishi wako wa kodi na ikakusaidia wewe kupangilia na kuweka muonekano mzuri wa hizo content zako katika hiyo document yako. Hata kama ukiacha ndani ya hizi sentence humu, hamna effect yoyote ambayo itatokea. Save, refresh, umeona, just ni vile vile tu ambavyo ita display bila kuacha hizo space. Nadhani tuishi hapo, umeweza kupata idea ambayo niliyokusudia kukupatia ya kuhusu hii Whitspace. So tukutane katika video ambayo itafuata. Subscribe my YouTube channel kama bado hujasubscribe. Share na wengine wapate kuja kujifunza. Asante sana. Tukutane katika video ijayo.